habari karibu jikoni kwa mama swaumu kama ni mgeni hapa karibu sana na kama ni mwenyeji asante sana kuendelea kuwa hapa asante sana kwa sapoti na karibu tena leo tupike biriani ya samaki biriani ya samaki ni nzuri sana tam sana na yenye ladham basikaa nami mwanzo mpaka mwisho uone mimi navyopika biriani ya samaki na viungo ambavyo nimetumia kupikia biriani hii nimeviandaa mwenyewe karibu pia tuone mahitaji hapo nimemuosha nime hapo nimemkata vipande viwili na nimemkatakata kisha na marineti na mtia viungo hapo, nina manjano paprika pamoja chumvi na navitia kwenye hiyo bakuli alafu na kamuria limao hivi viungo vyote vinaleta ladha na muonekano kwa samaki. Kwa hiyo hapo baada ya kutia limao na vichanganya vizuri vichanganyike viungo kisha nakuja kumpaka huyu samaki hivi vipande vyangu vya samaki na vitia hapo na vihakikisha vimeingia viungo kwenye samaki pande zote. Nageuza pande zote hapo natia viungo viingie kisha nitamarinate au nitamweka pembeni kwa dakika 30 hivi. So wakati dakika 30 samaki anakuwa marinated ndio nikaandaa viungo vya biriani, viungo vya kupikia biriani kwa vile nilikuwa sina vyondani. Kwao nikaweka hapo sufuria ya yangu uh, ambayo haina kitu kavu, kapata moto mdogo mdogo kisha nikatia hivyo viungo vyangu, nikavikaanga kidogo bila kubadilika rangi, alafu nikavisaga kwenye blender ya kawaida. Mimi naenda kusagia vitu vikavu na baadaye biriani yangu ilikuwa ipo tayari biriani masala au viungo vya biriani vilikuwa vipo tayari vinaonekana kama hivyo na video ya hivi viungo vya biriani jinsi nilivyotengeneza ipo tayari pia hapa hapa jikoni kwa masomo unaweza ukaenda ukaangalia basi baada ya hapo nikakaanga samaki tayari alishakuwa marinated nikaweka jikoni mafuta yakapata moto kisha nikamkaanga

hiyo ni fishi masala au viungo vya samaki pia ilikuwa na viungo vizima hivi nitavitumia kwenye wali vitunguu maji kama kawaida iliani vitunguu mtindi huo kikombe kimoja nimetumia nyanya nne unaweza ukapunguza kutegemea na rojo yako na kotmili chumvi pamoja na mafuta na tomato paste kwa nimeweka mafuta jikoni hapa nilipopata moto nikaanza kukaanga vitunguu nimekaanga vitunguu mpaka vimeiva na vimekuwa brown mimi leo vitunguu na vikaanga moja kwa moja lakini unaweza ukavikaanga peke yake kama kawaida alafu ukaviweka pembeni lakini mimi nakaanga moja kwa moja baada ya hapo natia uh, tangawizi pamoja na kitunguu swaumu na vipika vizuri mpaka viive baada kuiva naweka nyanya ambazo nimezisaga zile nyanya za kawaida nimezisaga vile nimetumia maji kidogo kusagia basi nitazipika kwa muda wa dakika kumi maji yakauke na nyanya ziive basi baada ya dakika kumi nyaya zikwa zimeshaiva kama hivo hapo nimetia ajila au binzali nyembamba na manjano kidogo vile sitatumia rangi lewe kwenye wali wangu hiyo manjano yataniletea rangi na baada ya hapo, hapo nimetia fish masala vijiko viwili vile nimetia baada hapo hizi binzali na zenyewe ziive koroga baada ya hapo nikaweka chumvi kwa ajili ya ladha kama mpenzi wa chumvi nyingi unaweka changamke kama sio mpenzi wa chumvi basi unaweka kidogo baada hapo nikakoroga vizuri alafu nikaweka mtindi mtindi huu ni kikombe kimoja na mtindi sasa inabidi tuupike uive kwahiyo nitaufunika hapa kwa dakika tano ili mtindi uive baada ya dakika tano mtindi pia ulikuwa umeiva kama hivyo nakuroga vizuri kisha tomato paste tomato paste ni kwa ajili ya uzito zaidi kwenye rojo la biliani yetu lakini sio lazima ila ni vizuri ukaweka baada kunatia maji kidogo ili uh, kufanya huu mchanganyiko usiungue na pia kupata rojo kidogo nimefunika baada ya kutia maji nimefunika kama dakika tano hivi alafu nikatia vile vipande vya samaki na hapa lengo uh, samaki aachie uh, supu yake kwenye hili rojo kwa sababu ameshaiva naika majani ya kwasababuameshaivaktiemkanga kisha ntampika huyu samaki ili aachie rojo humu kwa muda wa dakika tano pia askari sana rojo letu lisija likaungua kwa dakika tano baada ya tano basi rojo langu lilikuwa lipo tayari nami nimeokoa nimeliweka pembeni wakati huo ninachemsha maji kwa ajili ya wali kwenye maji nimeweka iliki mdarasini karafuu pamoja na hizo star pia nimeweka chumvi kwa ajili ya ladha kwenye wali kisha nikaweka na mafuta kidogo kaacha maji yachemke na alivyochemka nikatia mchele ambao niliuloweka nusu saa kwa hiyo hapo na nikaacha uchemke yani nimeupika kama kam asilimia themanini hivi kisha nikamwaga maji na baadaye nikaja kupanga kwenye ile sufuria ambayo nilipikia rojo ya samaki nilitoa rojo kwao nikaweka wamu ya kwanza wali Aa, na baadaye nikaweka hapo rojo ya samaki ambayo nili weka pembeni kaweka rojo ya samaki alafu nikaweka awamu ya pili wali na baada ya hapo nikaweka vipande vyangu vya samaki vile viwili nikaweka hapo na kipande cha kichwa namkia kama kawaida nikakiweka hapo na nikaongezea na rojo kidogo kuweka hapo nikaweka rojo hapo na baadaye nikamalizia na wali juu kwao nikamalizia hapo kuweka wali wa mwisho juu yake kwo huu mkati nimefunika rojo pamoja na samaki weka vizuri kama hivyo na nilikuwa na kotmili iliyobaki kule kwenye samaki nikatia hapo kotmili inasaidia harufu nzuri na ladha pia kwenye chakula hapo kisha nikaupika kwa dakika thelathini nikaufunika kwa dakika thelathini tayari kama hivyo hapo nimekuja kukoroga lakini kwanza inabidi nitoe hivi vipande vya samaki nisivuruge hiyo nimevitafuta o vipande vya samaki kisha nikavitoa kama unatumia mkaa basi huu ndo mda ambapo ulitakiwa kuweka mkaa chini na juu ili wali ubanikike napo na vitoa vipande vya samaki hivyo naviweka pembeni kisha na uchanganya sasa wali vizuri kwa ajili ya kupata rangi pamoja na Wonekana. Lakini pia nahakikisha hapa umeshaiva wali wangu upo tayari hivyo unavyoonekana basi nilienda wali wangu ulikuwa kama hivo ni ile manjano biriani yangu ilikuwa ipo tayari ya samaki ni tamu nzuri sana basi hope umependa kama umependa usasahau ku share, kushare kusubscribe hadi wakati mwingine asante kwa kuangalia bye. bye.